sasa hivi wanakwenda kusoma masters kule Italy. Na kule wanapokwenda kusoma ni mipango ya chuo, kwa sababu tuna collaboration na vyuo vingi, sio vyuo vya India tu peke yake. Kuna hata vyuo vya Ulaya, wataenda kusoma electronics, masters electronics miaka miwili. Na hii ni mipango ya kujiandaa katika Tanzania kurusha satellite. Kama mnavyofahamu, Tanzania inataka kurusha satellite. Kwa hiyo tunapeleka vijana Italy na vijana wengine tunawapeleka India. Unafahamu India ndio nchi ya kwanza duniani kurusha satellite nyingi. Na hiyo ndio mipango ya chuo cha St. Joseph University. Kwa wale ambao bado wapo katika vidato vya chini, wapo bado wapo katika wanachukua bachelors, cha muhimu waweze kujitahidi sana na waweze kuwa na malengo, kwamba mimi malengo yangu binafsi na kwamba niwe professor, niwe doctor. Ukiweza kuweka malengo vivyo hivyo, ipo siku moja utaweza kufanikiwa. Kama mimi binafsi nilijiweza kujiwekea malengo, niliweza kusema kwamba lazima niweze kufikia masters kwa muda fulani, na nashukuru Mungu kweli kwa muda ulio sahihi imeweza kunifikia hii bahati njema ambayo naweza kuchukua hiyo masters. Hivyo na wasa wanafunzi wenzangu waweze kujitahidi sana katika mambo ya changamoto, najua zipo, lakini cha msingi ni kuzidi kumomba Mungu anaweza kutuwezesha yote katika masuala ambayo tunazidi kumomba. Siku zote ilikuwa ni ndoto yangu nikimaliza masomo ya degree kuendelea na masomo ya juu zaidi. So ni scholarship ambayo ni joint scholarship kati ya Italy na chuo chetu cha St. Joseph. Ujumbe wangu mkubwa ni kwamba wasome tu, kwa sababu hata ukitaka upate scholarship kuna conditions. So kuperform darasani pia na zile akili tu ya asili kujiongeza, tunasema kwa kifupi kujiongeza katika masomo, kujiongeza katika zile shughuli mbalimbali ambazo huwa tunafanya za darasani, pia na nidhamu na utii. Lengo makubwa ni kupata ujuzi zaidi, na baada ya kupata ujuzi zaidi nisikae nao peke yangu, niweze kuwasaidia na vijana wengine kama mimi ambao watakuwepo chuoni, kwa kuwafundisha na kuwapa ile exposure ambayo tutaenda kupata kule, culture, technology na vitu kama hivyo.